mambo ya gender-based violence. Ebu na tusinyamaze. Haitusaidi tukinyamaza, tumeshuhudia watoto wengi wetu wakiuawa. Hello? And especially our girls going to colleges. Ukisikia siku hizi mtoto msichana ameuawa ni kutoka Nandi. Msichana wa college ameuawa anatoka same zetu ya Rift Valley. What is the problem? Na una ruksa ya kuchukua maisha ya mwenzako hata kama amekukosea. Just walk away. Kama kumeharibika enda kwenu akufuate. Kama kumeharibika fanya nini? Atakuja. Si wako hapa? Kwa sababu pia wewe ni helper lakini umekuja kufanya kazi kubwa kuliko yeye.